Jina langu naitwa Ramson Lucas, ni project manager wa Sports Development Aid. Kwenye project ambayo tunaendelea kufanya ya elimu kupitia michezo kwa secondary schools kwa mkoa wa Lindi. Na moja katika shughuli ambazo tulizifanya ni kwamba tunatumia michezo kutengeneza mazingira rafiki ya wanafunzi kujifunza. Na leo tuko kwenye wilaya hii ya Nachingwea kukabidhi vifaa ambayo mipira iko hapa, tuna mipira ya volleyball, football na netball kama support yetu kwenye maandalizi ya UMISETA na UMITASHUNTA. Tukiamini kabisa kwamba michezo ni sehemu kubwa ya wanafunzi kujifunza, na sisi kama NGO tunaungana juhudi za serikali yetu kuhakikisha kabisa kwamba wanafunzi wanapata fursa ya kujifunza shuleni na hatimaye wanafanya vizuri katika masomo yao. Asante sana.